Pepsi Industry, ukombozi wa mabomba. Pepsi Industry, mambo yote sasa bomba. Pepsi Industry, ukombozi wa mabomba. Pepsi Industry, mambo yote sasa bomba. Sambamba na dira ya serikali ya awamu ya tano, yenye nia kusambaza maji safi salama. Maji taka tunayatupa mbali 2025 kote Tanzania, tunyo yaliyo safi salama. Tuwakabidhi hilo jukumu Pepsi Industry, mana wengine kelele usithubutu, ndo mabingwa wa mabomba magumu. Pepsi Industry, utatumia miaka milele ya shiki kutu. Tena haya tengenezwi mbali, ni hapa hapa Tanzania. Wawekezaji hodari, wazawa wa Tanzania. Bomba imara ngangali, kivyo vyoto utavyotumia. Hata bei yake sogari, ninafu kwa mtanzania yoyote. Pepsi Industry, mkombozi wa mabomba. Kuna bomba la GRP. Pepsi Industry, mambo yote sasa bomba. Milimita 250 Pepsi Industry, upana. Mkombozi wa mabomba. Kuna size tofauti tofauti. Pepsi Industry, mambo yote mpaka milimita 3200 upana. Mabomba haya utumika kwenye miradi ya ujenzi, kirimo, mwagiriaji, hadi migodi ya madini. Kupitisha majitaka kadhalika, kupasuka ya wezi, hata kwa wafugaji, ndo chaguo lao ni amini. Mabomba ya nokithi ubo, viwango vya taifa na kimataifa, ISO na TBS. Tena haya tengenezwi mbali, ni hapa hapa Tanzania. Wawekezaji hodari, wazawa wa Tanzania. Bomba imara ngangali, kivyo vyoto utavyotumia. Hata bei yake sogari, ninafu kwa mtanzania yoyote. Pepsi Industry, mkombozi wa mabomba. Bomba la HDPE. Pepsi Industry, mambo yote sasa bomba. Bomba la PVC. Pepsi Industry, mkombozi wa mabomba. GRP kiboko. Pepsi Industry, asa wa Tanzania mabomba. Wameyaona, wameyapena. Adi Magufuli mabomba. Wameyaona, anayapena. Asa wa Tanzania mabomba. Raisi wewe Magufuli mabomba. Wameyaona, ameyapena.